maswali yaisha akilini, nawaza kitu gani wanataka, wadai nafsi yangu nitawapa, ila kukupoteza bado sijapanga. Maana mimi nakuamini, kama vingi vikwazo tumepita, milima na mabonde tumevuka, yani forever mimi nawe. Maijari ni mnyonge wa vita, ila kwa chuki sijari, japo wanadis hawapendi kutuona penzi tafika mbali. Nachokitaka kutoka kwako wewe kuachana mdogo wangu. Usifanye muone sisi wauni kitambo. Ni hata unifanye chochote kile, uniue labda, siwezi kumwacha mdogo wako. Nakwambia mimi siwezi kumwacha mdogo wako. Nitakumaliza, nitakuwa vibaya vibaya. Vibaya vibaya nitakumaliza. Safari ya penzi tuwe pamoja. Naomba nachokwambia hapo kiweke akilini. Unisikilize kwa makini. Kwa hiyo kaka, wewe unaniona mimi ni mtoto mdogo sana? Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikakifanya mpaka nipangiwe. Ndugu wangu, hivi unatambua kwamba wewe ndio mtoto wa kipekee katika familia yetu? Na mimi kama kaka yako sipendezwi kabisa na kutoka na watu ajabu ajabu. Wanaume ovyo ovyo. Wanatuzalilisha. Wanatuaibisha. Hivi yule Shalobalo atakupeleka wapi? Lakini kaka. Kaka nini? Yaani kaka nini ya? Kitu gani ambacho utaniambia mimi nikuelewe? Kwa wewe unataka mimi niendelee kukaa hapa hadi nizeeke? Au mwanamume utanitafutia wewe? Usiniambie kama hivyo. Yaani usiniambie kama hivyo. Kwanza toka. Mwajuma. We Mwajuma. Mwajuma. Hebu niletee funguo mimi niingie ndani. Unaniganisha hapa muda wote jamani. Sasa wewe umeniacha muda wote hapa mimi ndani. Alafu unaacha pochi. Nataka unaacha pochi nje tutaijua mwanangu. Wewe. Mbona kama uko sawa? Mwajuma, unalia nini? Na una shida gani? Mama. Sikakaima huyo. Anikataza mimi nisiwe na yule mwanaume. Mwajuma, yule ni kaka yako. Anayajua mengi ya hapa mtaani. Kwa hiyo ukiona na kukataza kitu, kuna kitu anakijua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumsikilize kakako. Mamangu. Yaani mimi nikajua utakuwa upande wangu. Kumbe na huko kama kakaima. Unajua Mwajuma, usinishangaze. Nimeshakwambia yule ni mkubwa na anawajua vijana wengi wa hapa mtaani. Kwa hiyo anakutakia mema, usikurupuke. Sawa. Sawa. Kwa hiyo unaniletea mimi hasira eh? Unaingia ndani kwa hasira zako na pochi yako unaacha. Na mimi siitoi. Je, vipi bwana wanangu, maisha ya kweli? Mimi simaindishi wanangu, maisha ya kweli mtaani kinachoendelea. Every day mimi night nikipita pita kwenye serenge zangu mimi nakuta kuna mchizi. Asimama dada wangu, alafu mimi simjui yule mboi katokea wapi mjui. Hadi hapo kwanza mwanangu sijakula hata nedo ile. Yaani hapo kote ndo mwanangu umeropoka. Labda hata pointi. Mchizi anakipala, mchizi anatoka na dada yako, bado hujanyosha maelekezo. Malume,
Sisi watoto wadogo hapa mjue maisha ya kweli. Sisi watu wazima. Nachokimaanisha mimi hujanielewa tu bado mwanangu. Mnyasa tu mmoja katokea huko mimi simjui anatembea na dada yangu mimi. Mshamba tu mmoja. Yaani mtu wenyewe basi ningesema bana anaazi au vipi bwana Mtipa zipo. Mshamba tu mmoja mwanangu dadi ngwele. Mtizi fulani hivi mfupi hivi. Ana kipala hivi hapa na uchebe fulani hivi kama ushampata huyo mboi. Unajua watu kweli vitu bogao vinawashwa anataka kupekecha. Mchizi mmoja hivi anapala hivi mfupi hivi mboi fulani hivi. Anapala kifupi. Makamu fulani kimo fulani hivi. Huyo. Ndio yule mwenye ndevu kasha lugu. Kwa babake. Moja kwanza. Asa mwanangu yule si mchumba tu anakuzinguaje? Mbona mtu anaonekana laini mtoto chipsi mayai nini anakula mayonnaise hapo na mchukulia dada yako? Nishamuelekeza sana sasa issue inakuja vipi? Yaani issue inakuja vipi mwanangu? Unajua yule mchizi mimi anijui vizuri unajua. Wewe hakujui vizuri, wewe amjui vizuri unajua. Kwamba wote tukiamua kuungana tumpinge yule mboi, tunampoteza dakika 2. Yeye mpaka kufikia hii time kashaingia mtungu wa bibengo. Wewe tulia kwanza naongea mtu mzima. Tuliza kipwetento. Natafunwa nini? Sikiliza bwana. Yule mchizi kashaingia mtumbo wa kibwengu. Yes kaingia mtaani. Anajiona mwamba fai nini macho nini anajiona skobidua anachukua dada yetu anamfanya kitabu anampekua. Swala limeisha. Yule mwamba nishamjua najua mpaka cho anatenda kutaga. Wajalo mwanangu umemaliza. Dada yako wewe si ndo dada yangu mimi? Sahihi Dada yangu mimi si ndo dada yako wewe. Yupo marume, yani ipo humo. Sasa unali yule pale kaja juzi tu hapa mtaani anamchukua dada. Wewe sikiliza aje kuchukua watu poa kwanza unamjua? Aishu sio kwamba vipi sasa tumfagilie mtu babu, tutamfagilia mtu nani mshamba tu mmoja mnyasa babu. Yule si mnyasa tu mwanangu tutamfagilia vipi yule mshamba? Shauri yenu. Umetea hapo nakwambiaga. Hawa watoto wadogo kwenye maskani usiwalete. Hivi mwanaume. Nimekupa kitu gani hasa? Kiasi cha kuyapitia yote. Na bado unanipenda. Kiukweli ni kwamba nimezunguka sehemu nyingi sana, lakini sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe, na nimekubali kuyapitia haya yote kwa sababu una vitu vyangu vingi sana ambavyo navipenda, na kubwa zaidi ukiachana na yote haya, mwanaume anapenda kusikiliza. Sasa wewe unanisikiliza, unanijali, unanithamini, kila ninachotaka napata kwako. Kwa nini nisikupende? Mimi hata kaka yako akitaka kuniua niko tayari, lakini sio kulikosa penzi lako. Baria. Kuba babake. Mwanangu Jaso Statam. Kibabu la kwa mapenzi. Shokani wa kunata. Wenzako wanasimamisha madem kwenye maua, waona kuja kutembea na dada yetu vichocholoni. Leo umeyakanyaga. Yaani hapa mkutana na unju bini unuki. Mvuka maji ya pua bila kulowesha shua. Unafua nazi kwa pua. Mama mtu baba nyumbani. Hey! Sam, kimbia. Kukimbia mimi siwezi. Ndakuwa sio mwanaume tena. Niko tayari kupitia hali yoyote. Nilishakwambia. Sio kaka yako tu, hata marafiki zake. Mimi niko tayari kupitia lolote. Leo unajikuta ng'ombe, bali unajikuta ng'ombe, bali unajikuta wewe nyumbani. Mama Amina, nipenda dada zetu kutonya dada Mungu. Maswali yaisha akilini, nawaza kitu gani wanataka, wadai nafsi yangu nitawapa, ila kukupoteza bado sijapanga. Maana mimi nakuamini, kama vingi vikwazo tumepita, milima na mabonde tumevuka, yani forever mimi na wewe. Naijarish mimi mnyonge wa vita, ila kwa chuki sijari, japo anadis hawapendi kutuona penzi twafika mbali. Ni promise mi dereva wa moyo, nishikie
ngangali ni promise. Acha tuna nani huko? Vanessa. Unajua safari hii ukweli bazangu Sama amependa sana. Yaani kashapigwa mara kadhaa na kakake Majuma. Lakini Blaza amezidi kumng'ang'ania tu mtoto. Hivi Martina sichokijua kwa nini? Kila shetani na mbui wake. Hivi uone wewe na uhuni wako wote lakini hapo umekamatika. Kwa Vanessa mimi kutulia na wewe, kuwa na wewe, yao unaona umeniweza au sio? Kwa hiyo uko unasemaje? Au unatakaje? Sawa. Haina shida. Wewe mwanamke. Wewe. Ila. Ndio unaamua kuondoka sasa? Damu mchila mmemwapi mama chuya. Mamako amechukua huko juu. Hapa nakumbuka dadangu. Hivi yule Samu umempa nini jamani? Maana yule kaka ana mapenzi ya kweli. Ujue nini mdogo wangu? Yule mwanaume aje kukutana kwa kinyume. Alafu unajua sisi ni watamu sana. Acha masiala bwana. Niambie ukweli. Sikiza nikwambie. Mwanaume anahitaji kuheshimiwa na kusikilizwa. Na kubwa kuliko. Hata kama anaongea kitu tofauti kwa muda huo usimbishie. Mtafute tu kwa muda wako, umwambie baba, hapa kuna moja, kuna mbili. Haiko sawa. Atakuelewa tu. Yaani ukifanya hivyo nakwambia. Alafu mwanamume akawa kuelewi. Njoo kwangu. Asante Mungu wangu. Maana umenifunda. Kipenzi. Tuko umekuja siku ya leo. Sura yako haina amani. Shida nini kipenzi changu? Mimi sina shida. Unajua mimi na wewe sasa hivi tuna muda mrefu sana kwenye haya mahusiano yetu. Kwa hiyo nakujua sana. Na kubwa zaidi kitu ambacho kimejificha ndani ya moyo basi kitaonekana kupitia sura yako. Na sura yako inaonyesha kabisa ni kwamba hauna amani wala furaha ya moyo wako. Ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana kukaa na wewe ukiwa katika hali hii ya huzuni. Sam. Kiukweli sijawahi kukutana na mwanaume aliyenipenda kama wewe. Na isitoshe
nimefikia mahali naogopa kuwa na wewe. Nahisi utakuja kufa kwa ajili yangu. Mimi kunipoteza uwezo, kwa sababu najua ni wapi nilikopita. Najua ni mangapi ambayo mimi nimeyapitia kwenye haya mahusiano. Nimeteseka sana. Ujui tu ni nini mimi napata kwako. Umekuwa dawa kwangu. Kiukweli nakupenda. Naogopa sana kukupoteza. Usijiendelee. Sawa. Naamini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Nimeshaweza kukutana na mama usaini kwetu. Hapo kama wewe. Tuambie kitu. Ule ubavu ambao ulitolewa ndio ambao ulitumika kukuumba wewe. Kupenda sana. Licha ya somo lako, una maneno mazuri ya kutuliza moyo wa mtu. Kiukweli sana. Nakupenda sana. Karibu sana mdogo wangu. Asante kaka. Ujue nilikuwa na safari ya kutoka. Ndio. Lakini niliamua kukusubiri maana sio kawaida yako kunipigia simu kuomba tuonane. Ndio brother. Ulizoea kwa tunakutana mara kwa mara. Ila hapa katikati hapa kuna vitu kidogo vimeingiliana. Najua maswali unapitia mdogo wako. Ndio. Sasa brother, mimi kwako bro, nahitaji ushauri. Yaani kuna kitu kinanisumbua, nikaona kitu hiki inabidi nifikishie brother sana. Na mimi nitapata ushauri. Kwa hiyo brother, nahitaji sana ushauri kutoka kwako. Ndio. Brother, mimi nampenda sana Vanessa. Ila toka amejua kama nampenda, ameanza dharau, ana kiburi. Yaani ni mtu ambaye amekuwa anaingia sasa ndani. Yaani ni mtu ambaye anakuwa anafanya mimi kuna muda anakuwa anapata maamuzi mengine ambayo nikaona kitu mimi kinanisumbua sana. Inabidi nitafute mtu ambaye naamini kuna kitu atanipa. Kwa brother, mimi nahitaji sana ushauri kutoka kwako bro. Kwanza karibu sana, pili pole. Unajua sio kosa lako wala sio kosa la Vanessa. Ila ni kosa la wenu. Yaani ni kosa lenu wote. Inaweza nikasema 50-50. 50-50 kivipi ni kwamba kuna kitu kidogo kinaitwa mazoea. Sawa? Mazoea ni ile hali ya kukichukulia kitu kwa kawaida. Ili hali kitu sio cha kawaida. Unaelewa? Unajua nikiangalia maisha yako ya kimahusiano na Vanessa mpaka wewe ukazama, ni kwamba kuna tofauti mkubwa sana uliuona ukiwalinganisha na wachumba wako waliopita. Sasa nachoweza kukushauri ni kwamba kataa kuzoeleka. Hivyo na wewe mfanye Vanessa asikuzoee. Kuwa mpya kila siku. Sijui umeelewa? Na hii itakusaidia vitu vingi sana. Kuanzia kwenye mahusiano ya nafsi. Ninapozungumzia nafsi, roho. Yaani kuna vitu vichache sana ambavyo unatakiwa ukivimiss, yaani ukivikosa unakosa raha. Sio umeelewa? Kwa mfano wewe mishemishe zako wazazi zikaenda ukikosana na Vanessa. Unakuwa na kitu kinakuwa kama hapa. Kinakunyima raha. Kwa hiyo mfanye Vanessa akumiss. Na yeye mtengenezee mazingira afanye wewe uwe unammiss. Yaani weka 50-50. Sio unaelewa? Kwa mfano
leo ukaamua kumweka mbuzi kagoma kwenda. Sio, unanielewa? Kesho unamweka popo kanyia mbingu mdogo wangu. Sio, unaelewa? Yaani mtu unacheza na engo hii, unacheza na engo hii, unapiga huko afu unamaliza kati. After sisi ndo tuakazi. Miuno mingi. Sio, unaelewa? Ni kuelewa kikubwa sana. Tuko pamoja. Yaani naamini kuna kitu nitakibadilisha. Serious bro. Sawa. Tuko pamoja. Basi baridi blaza. Kesho ndakupa mbinu moja inaitwa macho kwa macho. Maswali yaisha akilini, nawaza kitu gani wanataka, wadai nafsi yangu nitawapa, ila kukupoteza bado sijapanga, maana mimi nakuamini kama vingi vikwazo tumepita, milima na Shindaje? Niko poa. Kwa zaidi yako nitakuletea. Wataelewa ikifika muda, balua mahali kwenu nitakuja, mtume mshenga kwa boda. Martini. Tangia nikujue Martini, uje kunipa zawadi kama hii. Asante sana mpenzi wangu. Asante sana kwa kufurahi. Na mimi pia nimefurahi baada ya kupokea zawadi yangu. Tena. Tena basi ndani. Upo utamu. Kweli? Sasa utaki au? Nadhani zaidi kukataa. Sasa nikatae. Hapana kwa kweli, hapana. Maswali yaisha akilini, nawaza kitu gani wanataka, wadai nafsi yangu nitawapa, ila kukupoteza bado sijapanga, maana mimi nakuamini kama vingi vikwazo tumepita, milima na mabonde tumevuka, yani forever mimi nawe. Naijarish mimi mnyonge wa vita, ila kwa chuki sijari, japo anadis hawapendi kutuona penzi twafika mbali, ni promise mi dereva wa moyo nishikie ngangali, ni promise. Wataelewa ikifika muda, bali mahali kwenu nitakuja, mtume mshenga wa boda boda. Jifunze ngumi makida kida. Blaza, mimi na nia ya dhati kabisa na mdogo wako. Mbona uniamini katika hilo? Umenipiga mara ngapi lakini bado mimi nakuja bro. Bro, mimi nampenda kweli. Kama unataka kimya. Tambua. Kama nitaendelea kuwa hai, basi utapata nafasi yote kuwa na mdogo wangu. Bro, mimi hata uniue. Ima. Njoo. Wewe sina kuita? Mama. Kama una maongezi muhimu na mimi nitafute baadaye. Na mambo yangu ya msingi naenda kufanya huko mbele. Sasa kama mimi sio mama yako nenda. Ila kama mimi mama yako njoo hapa.
Unanisimamia kama mlingoti? Siongei na wewe ukiwa umesimama. Kaa chini. Kaa chini! Hivi wewe mtoto, kwa nini unataka kuniua na pesa lakini? Hivi unafikiri ukimuua mtoto wa watu wewe utabaki wapi? Mama, mbona unaongea ushamba? Unaongea ushamba mama. Sikuelewi unachokiongea, sikuelewi kabisa yani. Ushamba gani unaosema wewe? Ushamba kukueleza ukweli? Nisikilize. Mimi mama yako nitasimamia kwenye ukweli. Hivi kwa nini unakuwa hivyo? Wewe unakuwa na roho mbaya. Tumekuchoka. Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui mama. Usinione hivi mimi mwanao nishachafuka wewe ujue. Alafu mambo unaniambia mama nitakuja kupoteza hadi wewe mwenyewe. Unanifuatilia sana mamangu. Unanifuatilia ujue. Sitokani nyamaze kimya unapofanya maovu. Nitasema ninalopaswa kusema. Acha tabia mbaya bwana wewe. Be mkubwa. Mimi ndo dingi hapa nyumbani. Wewe nani uje uniingilie kwenye masuala yangu? Nitakuua. Sitaki uingilie kwenye maamuzi yangu. Mimi ndo nishaamua. Nitakumaliza, nitakuua. Mwanangu kipenzi, kwanza naomba tu nikuombe samahani kwa kuwa upande wa kaka yako. Kadri siku zinavyoenda, kaka yako anaonekana hayuko sahihi kabisa. Ila mimi kama mzazi nitamfunza kabla dunia haijamfunza. Mama. Mama, nashukuru kwa upande wangu. Sijali. Na naomba nikiri kuwa nampenda sana sana. Ni mwanaume ambaye anajua nini maana ya maisha. Na pia anajua jinsi gani ya kumthamini mwanamke. Mwanangu usijali kwa hilo. Sasa kakako kesho hayupo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ujitahidi sana unikutanishe na Samu wako kipenzi. Asante sana mama. Hilo usijali. Nimeisha. Karibu mwanangu. Asante sana mama. Baba, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Mimi umri umeshaenda. Nataka nimwache mwanangu kwenye mikono ya mtu sahihi. Na mtu mwenyewe ni mikono yako. Naamini atakuwa kwenye mikono yako kwa sababu wewe nimekuchunguza, nimepata taarifa zako kadha wa kadha. Kwanza mpole, pili mstaarabu, na pia nimekupenda pia babangu. Najisikia faraja sana ndani ya moyo wangu kuweza kupewa jukumu la kukabidhiwa mwanamke ambaye nampenda kwa dhati. Unajua kiukweli mimi nampenda sana mwanangu, tena sana. Na siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu ni siku kama ya leo. Nachoweza kukuahidi mamangu ni kwamba nitampenda sana Mwajuma, nitamheshimu, nitamlinda na nitafanya kila niwezalo ili yeye tu awe na amani na maisha mengine yaendelee mamangu. Inshallah. Na kuthibitisha hilo ya kwamba nitakuwa na mwanao kwa kila hali. Naomba nikusalimie kwa heshima ya kikwetu. Maswara yaisha kirini, nawaza kitu gani wanataka wadai nafsi.
Asante mama. Ah, mama. Asante. Mwanangu. Yaani katika siku ambayo nimefurahi ni leo. Kwanza kwa kujumuika pamoja na mkwe wangu kwenye chakula hadi kinywaji. Yaani nimefurahi sana kwa kweli. Nahisi Tasamu atakuwa amefurahi siku hiyo. Asante. Nashukuru sana. Asante babangu. Sasa baba, chukua hii namba. Utampigia huyo mtu, alafu utamwambia mimi ndo nimekupa hii namba. Na huyo mtu ndiye atakusaidia kumtunza shemeji yako. Nashukuru sana. Wanasema upendo ni kitendo. Mimi najionea vitendo kutoka kwako. Asante. Mungu akubariki sana mama. Haya mwanangu. Haya asante. Haya. Asante. Sawa. Na Naomba ukienda huko ukaongee vizuri na mzee. Kama unataka kuwa wewe. naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi kesho nitaenda kwa ule mzee. Sawa. Na kubwa zaidi naomba tu nikuahidi ya kwamba nitarudi na habari njema. Unajue hamna kitu kinaniuma kama niwe nimekaa na wewe hivi. Nimepoa na wewe. Yaani naanza kuenjoy, unaanza kuniambia mimi nataka kwenda nyumbani, mara mama hivi, mara kaka vile. Mimi nakuwa naumia kwa kweli. Naomba tu nikwambie nitapambana kadri niwezavyo. Ili tu niwe huru na wewe. Mimi nahitaji kuishi na wewe. Mimi nataka kufanya maisha na wewe. Mimi nitafurahi sana kama utakuwa Yaani tu nikwambie. Nitafanya kila niwezavyo. Kitu kamwe siwezi kukupoteza katika ulimwengu. Unajua ni mzuri. Unajua wimbo kwa ajili yangu. Mimi ukitabasamu basi wallahi mimi boy. nakupenda sana. Sawa kijana. Nimekuelewa. Na mtu aliyokuelekeza ni dada yangu. Usikia? Alafu yule mtoto amelelewa hapa. Kwa hiyo halina shaka. Nitakusaidia. Tena hakuna shida. Mzee, kwanza nishukuru sana kwa kuweza kunipokea na kunisikiliza. Niseme asante. Na kubwa zaidi, ile Ima amenitesa sana. Kaninyanyasa sana, kanikadirisha sana. Lakini ukweli ni kwamba nina mapenzi ya dhati na yule binti. Ndio maana hadi leo hii sijakata tamaa. Nataka niwe na amani naye. Ndio maana nikakubali dhihaka, mateso, maumivu ya kila aina ambayo nimepata kutoka kwa Ima na hata marafiki zake. Light kama ningekuwa na roho nyepesi,
nisingeendelea kulipigania pendo langu. Lakini kuna utofauti nimeuona kwa yule binti, ndio maana nikawa lazi kupitia mateso ya kila aina. Ninachoweza kusema baba, nashukuru sana. Nashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amen. Na usijali kwa sababu muda huu kijana atakuja si muda mrefu sana. Anapenda sana mazoezi. Nitawakutanisha. Tena kijana wangu namwamini sana. Nashukuru sana. Asante. Asante. Karibu sana. Anajaribu sana kumnyanyasa huyu kijana. Na nakutuma uende ukaongea na kijana mwenzio yule. Baada ukishaongea naye mkapanga siku gani ya kuingia pale. Atakupa taratibu zote. Kwa sababu Ima anamuonea yule. Sana kuelewa kiongozi. Nitafuata maagizo yote unayojua. Kwa hiyo kusio ondoa shaka kiongozi. Basi ngoja nikuache. Nzuri. Usikose kulitekeleza hilo jambo. Na mimi ni kiongozi. Kweli? Kweli kabisa. Okay. Asante. Kaka vijana mashupavu namna hii. Mtoto hawezi kutania mama. Anatania tena mfundisha mwenyewe alafu anafanya mambo ya kiu. Sasa familia inakuwa naona ile fresh kujamiwa nini au sio fresh bado inakuwaje kama kaa mwanangu na huko mwanangu Texas sikie da fresh bado. Ujumbe wako nimeupata na kuhusu hilo mwanangu ondoa shaka. Huyu ni master wangu. Ukiona amekukabidhi kijana kama mimi ujue basi ameniamini sana. Alafu kingine Ima mimi namjua vizuri sana. Yaani namaanisha yani kama ni ndugu yangu vile. Dojo hili moja. Ila sasa hivi nashangaa amebadilika sana. Na ana matukio ya ajabu mwanangu, ana makundi tofauti yani. Unajua zile. Ila sasa huwezi amini mwanangu. Nimemshuhudia kwa macho yangu. Ima anabaka. Kwani mimi nasema mkeo wewe. Ima, mwacho mwanamke. Ondoka. Ombo naye vipi? Mwamba umetoa nyama. Sasa leo umekutana na mtu binodo kimba gumu.
Amina. Macho macho skompido. Nakwambia mtumbo wa vibwenko. Nyama choo. Baba. Amina. Wekeni. Ndio kutoka sasa. Kumbe mshikaji ana matukio ya ajabu sana. Sura sio roho boy. Yaani mtu kimwona vile anaweza kumchukulia mzuri kama Zuchu nini, ila matendo mwanangu sio poa. Ila mwanangu ile siku aliniotea ujue. Aliniotea sana mwanangu, tulipigana nini kwa sababu nilikuwa sina mkanda mweusi. Kipindi kile si bado nini bigina, sinajua zile. Ila sasa hivi mwanangu lazima niishi naye. Ya lazima niwe naye sani moja. Sababu mimi nina bifu naye. Alafu master ajui. Shanipata sijui. Yanaba kama kipele kimemkuta mkunaji mwanangu. Unajua zile. Fresh. Ndio sana moja. Komboi. Yaani wewe ngwele. Yaani huyu mchizi tukakuita wewe uje kunistopisha mimi. Choje mlembo. Unasikia? Yaani hivyo kwa nikwambie kitu. Hivyo umenisahau au unijui vizuri mwanangu? Siuzi meno. Ima. Scofield mtumbadi mtumbaya. AKA ninja. Kwa hiyo ulivyoshinda siku ile ulijiona mjanja. Ulijiona umewini au sio? Nisikilize. Tumekuita hapa sio kwa ajili ya kupiga ombea, kupiga snitch. Tumekuita hapa kwa jambo moja. Mimi nahitaji bato na wewe. Ila kwenye lobato kuna mambo haya mawili. Endapo ukinipiga utamchukua dada yako na utaondoka naye kistaarabu kabisa. Ila sasa nikikupiga basi dada yako atakuwa mali ya Sam. Yaani mwanangu nikajua sijui unaongea vitu gani ambavyo vina make sense. Hivyo unatambua kwamba ni mcheza chura kiwanjani. Afu nisumbui wala unitishi kwa lolote. Kwa makini. Kwa makini na uwe na tahadhari. Lakini eka kilini mwako. Lazima itoke bato la mimi na wewe. Nimelikubali bato lako. Oh. Okay.
Oya Sam. Tondoke mwanangu. Najua wanajiuliza kwa huyu nimependa nini, wanaumiza kichwa pona kama waamini. Najua najiuliza kwake nimefuata nini, wanaumiza kichwa maana kama waamini. Ananituriza kwa maneno matamu, kwake nikifika yefuru tabasamu, ananidekeza kama mtoto hamu. Sa kwa nini nisimpende? Ananituriza kwa maneno matamu. Shukrani sana. Karibu kijuisi hichi kidogo. Sister nini anaweka mazingira fresh jikoni pale. Basi Tuweze kupata chakula. Mwanangu ana shukrani. Alafu kingine umejitahidi sana umboi. Shukrani brother. Najua ze nini mixa ubao nini. Mdogo unajua. Mwanangu. Karibu bro. Asante sana. Sema nini? Hapa mwanangu naomba Mungu asubuhi ifikie haraka. Sababu yule mtu mimi na mwanangu yani naumwa naye sana askari wangu. Si unajua zile? Mwanangu. Yani pakikucha tu mwanangu tunamaliza kazi. Shughuli imeisha mboi. Kiukweli bro. Nitajisikia furaha sana sababu nimeteseka sana. Na pia nahitaji kuwa na yule mwanamke. Niwe na amani naye. Sio umeelewa, nijiachie. Niwe na furaha naye. Mimi nakwambiaje mboi? Naamini mimi. Unajua zile? Yaani hapo mwanangu kwa uwezo wa Mungu utapata nafasi ya kuwa naye. Nashukuru. Usiwaze familia. Haina no. Ngoja pakuche mwanangu muonyeshe. Haina no. Mimi ngoja niweke mazingira sawa. Au muda sio mrefu tunapata msosi. Baridi mwanangu. Haina noma bro. Usiwaze. Maswara yaisha akilini, nawaza kitu gani wanataka, wadai nafsi yangu nitawapa, ila kukupoteza bado sijapanga. Maana mimi nakuamini kama vingi vikwazo tumepita, milima na mabonde tumevuka, yani forever mino. Wewe mshamba, naongea na wewe. Mkeka wa beti basi tambua umekwisha chanika tayari. Na wewe jiandae kurudi nyumbani kama zamani. Sintolee macho kama mjusi amebana na mlango. Naongea na wewe. Jiandae kurudi nyumbani kama zamani. Nisikilize mboi. Huu mkeka haujachanika, ila mkeka tunaenda kushinda. Nakutegemea sana ndugu yangu.
Nawaza kitu gani wanataka, wadai nafsi yangu nitawapa, ila kukupoteza bado sijapanga. Maana mimi nakuamini, kama vingi vikwazo tumepita, milima na mabonde tumevuka, yani forever mimi nawe. Maijarish mi mnyonge wa vita, ila kwa chuki sijari, japo wanadis hawapendi kutuona penzi twafika mbali. Ni promise mi dereva wa moyo, nishikie ngangali. Ni promise wataelewa ikifika muda, balua mahali kwenu ntaku. Najua kiukweli sasa hivi najiona mpya sana kwenye maisha yangu. Nikifikiria safari yetu ya mapenzi ilikotoka mpaka leo hii iko hapa, sifa na utukufu ni kwake aliye juu. Niko huru na wewe, fanya jambo lolote unalohitaji muda wote na wewe. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pasipokuwa na yeye sidhani kama leo hii mimi ningepata nafasi ya kuwa na wewe. Uishi maneno mazuri. Yaani kila siku najiona mpya katika mapenzi. Ilipo ni tunda lenye ishara ya roho. Na mimi roho yangu nakupa wewe. Pia naomba nikupe ahadi yangu. Katika safari yetu ya maisha yetu ya kimahusiano, kama sitachoka kukupigania, kwa sababu pendo langu kwako ni la dhati. Nakupenda sana. Nakupenda pia.